Rarama K Online. Huu mgogoro wa Palestina dhidi ya Israel, watu wanaurahisisha mno. Kila mahali unapojadiliwa, watu wanajikita kwenye dini tu, wakidhani kwamba kashikashi zinazoendelea pale Mashariki ya Kati ni sababu ya tofauti za udini. Yes, of course, kuna tashwishi zinazochochewa na dini, kuna ghilba za kiimani na kuna ghadhabu za kidini. Lakini hiyo sio sababu kuu ya hawa watu kupigana kila uchao. Naweza kudhubutu kukuambia kwamba kama sababu kuu ya mgogoro huu ingelikuwa ni dini, basi mgogoro huu ungelikuwa ushamalizwa. Mgogoro wa Israel na Palestina uko so complex kweli kweli, na ndio maana hata ni kama vile haiwezekani kabisa kumaliza. Leo nataka tujadili jambo la tofauti sana kuhusu mgogoro huu wa Palestina na Israel, jambo ambalo halijadiliwi kabisa na wengi hawalijui kabisa. Mwaka wa 1995 ni mwaka wa kipekee sana katika historia ya Israel na Palestina. Ni mwaka wa kipekee kabisa ambao tunaweza tusije kushuhudia tena mwaka wa namna ile. Mwaka huu ndio pekee ambao kwa mara ya kwanza mgogoro wa Israel na Palestina ulikuwa unaelekea kumalizo kabisa. Haikuwahi kufikiwa hatua hii hapo kabla, na hatujaweza kufikia tena hatua hii baada. Na ulimwengu mzima uliona nyota mpya inachomoza mwaka 1995, kwamba mgogoro wa Israel na Palestina ulikuwa unafikia tamati. Kwa mara ya kwanza kabisa Palestina, tena Palestina chini ya Yasir Arafat, walitoa tangazo ambalo lilishtua ulimwengu kwa mshangao na furaha. Walitangaza kwa mara ya kwanza kutambua taifa la Israel na kukubali uwepo wake pale kwenye eneo lilipo. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya dunia kwa Palestina kutambua taifa la Israel. Israel nao kwa mara ya kwanza kabisa wakakubali kuanza kwa mchakato wa Palestina kuunda serikali yao na hatimaye iwe nchi kamili. Hili lilikuwa ni tukio la aina yake. Tukio hili la kihistoria ilikuwa ni matokeo ya mazungumzo ambayo awali yalikuwa ya siri kubwa, lakini yalianza kufanyika jijini Oslo nchini Norway, kati ya Israel na viongozi wa Palestina wakiongozwa na Yasir Arafat. Mazungumzo hayo baadaye yakafanyika Washington, Marekani, yakajulikana kama Oslo 1 mwaka 1993, na baadaye mjini Taba, Misri, ikajulikana kama Oslo 2. Sasa hii ni ya mwaka 1995. Upande wa Israel ulikuwa unaongozwa na waziri mkuu wake wa kipindi hicho, Yitzhak Rabin. Pale nchini Israel, huyu Yitzhak Rabin anahesabika kama ndiye waziri mkuu mashuhuri na muhimu zaidi namba 2. Nambari 1 ni David Ben Gurion, na hii ni katika historia ya nchi yao. Huyu Rabin, kabla hajawa waziri mkuu, yeye alikuwa kama mnadhimu mkuu wa jeshi, ndiye ambaye aliongoza vikosi vya jeshi la Israel IDF kushinda ile vita maarufu na muhimu ya Six Day War mwaka 1967. Ni yeye pia alikuwa kama waziri mkuu ambaye alitoa ruhusa ya kufanyika kwa Operation Entebbe pale Kampala, Uganda, wakati wa utawala wa Idi Amin Dada. Kwa hivyo kwenye yale mazungumzo ya Oslo, ni miamba miwili ilikutana, miamba inayoaminiwa haswa na watu wao, vyuma kweli kweli. Upande huu akiwa Yitzhak Rabin na upande huu Yasir Arafat, mchuano sasa. Kwa hivyo mazungumzo yalifanyika kwa siri na kwa zaidi ya miaka 3 mfululizo, na yakazaa matunda, na hatua kubwa na za kipekee zikafanyika. Kwa mara ya kwanza Palestina ikaongozwa na Yasir Arafat, wakatangaza kutambua taifa la Israel, na Israel wakiongozwa na Yitzhak Rabin wakakubali kuunda kwa taifa la Palestina. Ulimwengu ulisisimuka kwa hatua hii ya kipekee na ya kihistoria, na ulimwengu kutambua upekee wa tukio hili la kihistoria. Yitzhak Rabin na Yasir Arafat kwa pamoja wakatunukiwa tuzo ya amani ya Nobel kutokana na wote wawili kukubali kusaini makubaliano hayo ambayo yalikuwa yanamaliza kabisa mgogoro huu wa kihistoria. Lakini uweze kuamini ambacho kilitokea baada ya tukio hili la kihistoria la kusaini makubaliano ya Oslo. Wiki 3 tu baada ya kusainiwa kwa Oslo 2 Accord kule Taba nchini Misri, na ulimwengu mzima kuzizima kwa furaha na matumaini mapya, Yitzhak Rabin siku hiyo alikuwa anahudhuria mkutano wa hadhara ambao uliandaliwa na wananchi wa Israel jijini Tel Aviv, eneo linaloitwa King of Israel Square, lakini siku hizi inaitwa Rabin Square. Mkutano ambao ulikuwa mahususi kwa ajili ya kusherekea utiwaji saini wa makubaliano ya Oslo 2 Accord yanayomaliza mzozo wao na Wapalestina.
Baada ya kumaliza kuhutubia wananchi na akiwa ameshuka jukwani akitembea akiwa amezungukwa na walinzi wake kwenda kupanda kwenye gari yake, risasi tatu zikafyatuliwa na mbili kumpata Yitzhak Rabin kifuani na kupoteza maisha papo hapo. Yani wiki tatu tu baada ya kusaini makubaliano ya kihistoria na kumaliza mgogoro wa Israel na Palestina, waziri mkuu wa Israel aliandaa na aliyesaini makubaliano hayo anauawa hadharani kabisa mchana kweupe. Na kuuawa kwake ndiko pia kulizima mshumaa wa matumaini wa makubaliano ambayo ametoka kuyatia sahihi, makubaliano ya kumaliza mgogoro. Hapa ndipo nawaambia watu kwamba ukitaka kufahamu kiini cha mgogoro wa Israel na Palestina, basi sehemu muhimu unayotakiwa kuanza kuichunguza ni mazingira ya kifo cha waziri mkuu Yitzhak Rabin. Kisha tunaunga nukta tokea hapo. Ilikuwa ni ajabu kabisa kwamba wiki tatu tu baada ya makubaliano yale ya kihistoria, mtu muhimu zaidi kwenye makubaliano hayo anauawa hadharani. Sasa nieleze vitu kadhaa vyenye mashaka makubwa muhimu ambayo vilitokea kabla ya kuuawa kwa Yitzhak Rabin. Mtekelezaji wa tukio hili la mauaji ya waziri mkuu Rabin anaitwa Yigal Amir. Huyu ni raia wa Israel ambaye alikuwa ni kijana mfuasi wa siasa za mrengo wa kulia. Yeye pamoja na wenzake walikuwa ni moja ya watu wachache ambao walikuwa napinga hatua za waziri mkuu Yitzhak Rabin kutiliana saini na Arafat makubaliano ya Oslo ambayo ilikuwa inatoa njia Palestina kuwa na nchi yao kamili. Huyu Yigal Amir na vijana wenzake wa siasa kali za mkono wa kulia walikuwa napinga vikali swala hili. Kwa hivyo kitendo cha yeye kumfyatua risasi na kumuua waziri mkuu Rabin ni kitu ambacho kinaonekana kinaingia akilini, sivyo? Kwamba alikuwa hakubaliani na siasa za Rabin. Kutokubaliana huko kukazaa chuki, mwishowe akampiga risasi. Jambo ambalo linaingia akilini kabisa ukiangalia juu kwa juu, sivyo? Lakini acha nikwambie, swala hili liko so complicated kwa namna ambavyo linaonekana. Licha ya kwamba ulimwengu mzima na majority ya Waisrael walikuwa naunga mkono makubaliano ya Oslo, lakini kulikuwa na kundi ndani ya Israel ambalo lilikuwa halikubaliani. Watu hawa walikuwa kifanya maandamano mara kwa mara kueleza hisia zao za kiasi gani hawakubaliani. Huyu kijana Yigal Amir alikuwa ni mojawapo wa viongozi wa kuratibu haya maandamano na alikuwa akishirikiana na kijana mwanaharakati mwenzake. Huyu alikuwa anaitwa Avishai Raviv. Sasa wakati maandamano hayo yakiwa yanaendelea, chama cha mrengo wa kulia cha Likud ambalo kipindi hicho kilikuwa chama cha upinzani, kwa ajabu wakatangaza kuunga mkono vijana hao wanaoandamana. Jambo moja muhimu kufahamu ni kwamba kipindi hicho, sasa mwaka huo huo wa 1995, kiongozi wa chama cha Likud alikuwa ni Benjamin Netanyahu, huyu waziri mkuu wa sasa wa Israel. Mara kwa mara walikuwa naongea na vyombo vya habari kuelezea hisia zao za kuunga mkono vijana wanaoandamana na kumshtumu waziri mkuu kipindi hicho Yitzhak Rabin kwamba si mzalendo na kuanzisha mazungumzo ya Oslo na hatimaye kusaini makubaliano na Arafat. Wakiwa katika hayo maandamano, huku naye Yitzhak Rabin akifanya mikutano yake kuwahutubia wana Israel, akipigia chapuo uamuzi wake wa kumaliza mgogoro wa Palestina, vyombo vya ulinzi vya usalama vya Israel vikapokea intelijensia. Walipata intelijensia kuhusu jambo la kushtua sana. Intelijensia hii ilikuwa inasema kwamba kuna watu walikuwa wanazunguka kutafuta Rabi awape ruhusa ya Din Rodef. Kwa elimu ya Kiyahudi, kuna mahali panaposema kwamba mtu mwenye kumlia njama mwenzake ili amuue anaitwa Rodef. Sasa mtu huyo akijulikana kwamba anakula njama ya kutaka kukatisha uhai wa mtu mwingine, basi anaonywa na Rabi kwamba aache njama hizo. Lakini mtu huyo akishupaza shingo na bado akiendelea na njama za kumwinda mwenzie amuue, basi kwa mujibu wa sheria za Kiyahudi, Rabi ana mamlaka ya kutangaza Din Rodef. Hii Din Rodef maana yake ni kwamba huyo mtu anayekula njama sasa anapaswa kuuawa na mpita njia yeyote ili kumzuia azma yake ya kutaka kukatisha uhai wa mwenzake. Lakini sharti mtu huyo Rodef sasa auawe na mpita njia, yani hampaswi kumuua kwa kuweka mikakati au mkatoka kama kikundi. Hii intelijensia ambayo vyombo vya ulinzi na usalama wa Israel walikuwa wameipata inaonyesha kwamba kuna watu wanapita kutafuta Rabi amtangaze waziri mkuu Yitzhak Rabin kama Rodef.
yani kitendo chake cha kubali na kuruhusu Palestina waunde taifa lao, maana yake ni kwamba wa Palestina watakuja kuwa na nguvu za kijeshi miaka ya baadaye, na wao waliona kwamba kitendo hicho ni tishio kwa usalama wa Israel. Kwa hiyo wakamfasiri Yitzhak Rabin kama mtu mwenye kuweka njama ya kuua watu sasa wa Israel. Hivyo anahitajika Rabi amtangaze kama Rodef ili awawe na mpita njia. Hivyo kwa usalama wa Israel, walipokusanya intelijenzia zaidi, ufuatiliaji wao wa kishushushu ukawafikisha mpaka chuo kikuu cha Bar Ilan University hapo hapo nchini Israel. Walifanya mahojiano na mwanafunzi mbaye kwenye kumhuji aliwaeleza kwamba mojawapo watu wanaozunguka kwa marabi kumuomba Din Rodef itangazwe alikuwa ni kijana fulani mfupi wa asili ya Yemen mwenye nywele za singa. Hii ilikuwa ni intelijensia muhimu sana. Shikilia hii. Sasa unakumbuka yule rafiki yake Yigal Amir, yule somo kwenye kubeba bango la picha ya Rabi akiwa na sare za SS? Ehe, yule Avishai Ravio. Nimesema kwamba huyu bwana na mwenzake Yigal wao ndio walikuwa vinara na waandaji wakuu wa hayo maandamano. Lakini jambo moja ambalo kabla ya kifo cha Rabin ilikuwa halifahamiki ni kwamba huyu Avishai Ravim alikuwa ni shushushu wa idara ya ujasusi ya Israel inayoitwa Shin Bet. Na kwa taarifa yako, yale mabango ya kumuonyesha Rabin akiwa kwenye sare za SS yalikuwa yanachapishwa ofisini kwa Shin Bet na kisha kupewa Avishai Ravim kwa siri kabisa. Huyu Avishai Ravim alikuwa ni penetration officer wa Shin Bet. Shin Bet ina lingine Shabak. Nimeeleza mara kadhaa na nadhani tuifahamu mpaka sasa. Hii ni idara ya ujasusi wa ndani ya ardhi ya Israel. Kwa hivyo walikuwa wamempenyeza huyo Avishai Raviv kwenye vuguvugu la maandamano ya vijana wa mrengo wa kulia mpaka kufikia ngazi ya kuwa mmoja wa viongozi wa uratibu wa maandamano. Yaani kwamba rafiki mkubwa wa mtu ambaye baadaye alikuja kumuua waziri mkuu wa Israel, yani waziri mkuu wa kipekee wa Israel ambaye kimsingi alifikia hatua ya kumaliza mgogoro baina yao na Palestina. Huyo rafiki wa muuaji wa waziri mkuu alikuwa ni shushushu wa idara ya Shin Bet na alikuwa amepandikizwa kwenye vuguvugu la maandamano kwa sababu maalum. Sababu gani? Na je, ni bahati mbaya tu akawa na urafiki na muuaji wa waziri mkuu? Uiweke hii pia kichwani, tunaenda nayo mzee. Muhimu sana. Sasa baada ya ile intelijensia kupatikana kwamba kuna watu wanazunguka kushawishi marabi watangaze Din Rodef, vyombo vya ulinzi na usalama vikashtuka na kuona kwamba maandamano ya vijana hawa si ya kupuuzwa tena, na hivyo wakachukua hatua. Kiongozi wa detail ya ulinzi wa waziri mkuu Yitzhak Rabin akaenda kuonana na Benjamin Netanyahu kama kiongozi wa Likud ambao kipindi hicho walikuwa chama pinzani na wanaunga mkono wale vijana wanaoandamana. Katika makala hii ya aina yake nimechambua kwa undani ni kwa namna gani ambavyo kuna kila dalili ya kwamba mgogoro wa Israel na Palestina unachochewa kimakusudi kabisa na zinafanyika kila aina juhudi nyuma ya pazia ili mgogoro huu usiishe kwa malengo maalum. Hata hili tukio lililotokea juzi la Hamas kufanikiwa kufanya mashambulizi yenye mafanikio makubwa ndani ya ardhi ya Israel nalo lina masuala mengi ya utata nyuma yake. Utajiuliza ni kina nani wanaochochea mgogoro huu uendelee? Malengo yao ni yapi? Maslahi gani yanayotaka kutimizwa? Na tutegemee nini katika siku zijazo? Maswali yote haya nitayajibu kiundani kabisa katika makala hii. Subiri sehemu ya pili. Mwandaaji wa makala haya ni Habib Anga. Mimi ni Ramadhan Kakai.